Sasa ndugu zangu wane, ladies and gentlemen, tunaendelea na kipindi chetu pendwa. Kama kawaida tupo sehemu ya pili kati ya Mwigulu Nchemba na Kassim Majaliwa. Niandikie comment uniambie hapo chini nani mkali wa hizi mambo, nani mbaya wa hizi mambo, hizi kazi. Sasa sitaki kukuchosha na wewe usinichoshe sana mimi. Sitaki kukupotezea muda na wewe usinipotezee sana mimi muda. Hebu twende moja kwa moja live. Tutaanza na Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Kura chuma hicho. Hapa Mnazi kuna gulio liko pale, tunaibiwa sana, tunaibiwa mno. Wewe niambie, siku ya mnada pale tunapata mapato halmashauri shilingi 30,000? Ndio. Hata kijana yule amesikitika, anazijua. Hilo Mnazi mnada ule kila siku ya soko unapata shilingi 30,000. Waheshimiwa madiwani, mnapewa hizi taarifa kweli hizi? Shilingi 30,000 ndio mapato ya siku. Nataka niwaambie, tulifanya sensa ya kukusanya fedha, tuliweka kukusanya shilingi 30 tarehe 10 mwezi wa 10, alafu siku ya pili tukakusanya shilingi, zikapanda kidogo mpaka 100,000, zikaenda zikashuka tukapata 30,000 tena. Huu ni wizi wa mchana kweupe, hauvumiliki. Na kwa kweli, watumishi wenzangu wa halmashauri, rais wetu ameshasema tusivumilie wezi walio kwenye halmashauri, kwa sababu fedha nyingi inaletwa huko isiyekuwa inapotea, lakini mapato yanayokusanywa yasipotee. Nikupongeze sana mkuu wa wilaya pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama, ulipoanza kutembelea maeneo yote yanayokusanya kodi hapa, lakini pia na Mtukura pale kituo cha boda, na ukafanya majaribio wewe mwenyewe na kamati yako kukaa pale kukusanya kutoka pato la shilingi 30,000 ukakusanya mpaka milioni 250,000 kwa siku. Na kwa hiyo kwa Mnazi kiwango cha chini kukusanya ni milioni, sio chini ya milioni 2, lakini tulikuwa tunapata 30. Aya, sasa tukamwangalie Mwigulu Nchemba. Kura chuma hicho. Tuma vyombo vyako ujue ushiriki wa wale ambao wameuza ardhi kwa mazingaombwe. Futa serikali nzima, futa yote, futa wote. Na atakayefanya kiburi, mkuu wa mkoa, nimekupa hao maelekezo, weka ndani, tia adabu. Ndio haya mambo haya yanasababisha jamii nzima inagombana kwa sababu ya maslahi binafsi, kwa sababu ya rushwa. Hatuwezi tukaendelea kuyavumilia. Kwa hiyo itisha mkeka wote, sehemu ambako kuna malalamiko, kuna rushwa, kuna nini, tuma vyombo vyako. Wakishakuletea taarifa, nenda kafute wote na chukua na hatua. Kwa nini nasema hivi, ndugu zangu wana Simanjiro? Tukifanya mzaha na migogoro hii ya ardhi, itatufikisha kwenye ugomvi wa sisi kwa sisi ambao unatishia utanzania wetu. Hili si jambo la kulichukulia kwa mzaha, si jambo la kuleta mzaha nalo. Haya, tukamuone na Kassim Majaliwa. Kura chuma hicho. Ndio. Miaka mingapi? Miaka 2 kwenda 3. Nyinyi mmeendelea kukaa nazo hizi bila kuambia kama tuna pikipiki hapa mpaka leo tarehe 8 hii ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 bado ziko hapa, hazijaenda kwa watumiaji. Nilikuwa nahusiana na manager, anasema mpaka mwezi wa... Haiwezekani. Huu ni uzembe. Niambieni, toka mwaka 2021 mpaka leo pikipiki iko ndani, zinaharibika, watumiaji wana mahitaji ya matumizi. Fedha serikali imenunua zile pikipiki. Na wewe ndio afisa manunuzi. Mkurugenzi wa RUWASA yuko hapa. Tena mmezificha ukata mkuu wa wilaya kuziona hizi. Na nyie mpo tu na mli relax.
Mliposikia anakuja ndio mkaanza kutekenya, mnaanza kuwashawasha huko ndani. Mbona matandabui? Viongozi ingieni muone. Wakati mwingine tunazungumza vitu mnadhani yani huwa vipo, lakini ndio hali iliyopo. Pikipiki toka 2021 ziko ndani mwezi wa 6 mpaka leo. Hazitumiki, zimefungiwa mahali ambako si sahihi, hazitunzwi, zimejaa tandabui, mavumbi. Sijui kama zinachemshwa ndio mmeanza kuchemsha leo, sijui mmepata ngapi zinazowaka, ngapi haziwaki. Fedha serikali inapotea. Fedha wananchi inapotea. Na nyinyi mpo. Aya, sasa nikupeleke kwa Mwigulu Nchemba. Kura chuma hicho. Sisi ni familia ya mzee marehemu mzee Amani Kalindo. Tulikuwa na alikuwa mzee wetu ana eneo la Isofu lililojengwa hospitali ya mkoa. Hilo eneo halmashauri imechukua. Nyamazeni tuwasikilize. Imechukua eneo hilo bila kupewa chochote. Baada ya kufuatilia kwa muda mrefu, ikaonekana kwamba tumepewa eka 50 ambazo mpaka jana zinasoma mtandao na tujawahi kupewa kitu chochote. Nimetembea ofisi kwa ofisi, napata tu usumbufu. Mheshimiwa, naomba msaada wako. Afsari ziko wapi? Afsari mmechukua eneo, mmewapa eneo ambalo halisomi. Vipi hiyo? Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli eneo la mzee wao lilitwaliwa na halmashauri likiwa kama shamba namba 88. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2020 walipewa viwanja, eneo linalokadiriwa kufikia ekari 8 kama fidia ya eneo lililotwaliwa na kupimwa viwanja eneo la Isofu. Kwa hiyo kwa taarifa za ofisi, mgogoro huu umeshaisha, kwa maana kwamba mkurugenzi alishampa eneo. Shida imekuja baada ya kuandikiwa ile barua, aliambiwa atalipia gharama za umilikishaji kwa maana ya kupata hati. Ndicho anachokihitaji mlalamikaji. Sasa ninyi simlishachukua la kwake alilokuwa analimiliki? Ndiyo Mheshimiwa. Sasa simmilikishe mlilompa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo inakuwaje? Yeye alikuwa na eneo lake, mmechukua ndio mnatumia. Ndiyo. Alilokuwa anamiliki? Ndiyo. Ninyi mmempa mbadala, simprint tu mpe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepokea. Hebu mpe mama, mpe dada hapo aongee. Ni muda mrefu Mheshimiwa, hajafika mwafaka. Naomba msaada wako Mheshimiwa, tupewe haki kama familia, kwa sababu ni muda mrefu sana nimesubiri. Ndio nimeshawaelekeza wawaprintie wawape. Ninyi mmeshachukua eneo, mmejenga hospitali, mmeshamaliza, mmewatafutia la kuwapa la mbadala, mnawahangaisha. Si mwaprintie liishe hilo. Waprintieni. Sawa, tumepokea Mheshimiwa Waziri. Hamna wino? Wino upo. Waprintieni, wapeni. Kesho wapeni hati yao. Haya, sasa tukamuone Kassim Majaliwa. Kura chuma hicho. Nimemwona mmoja kabebwa. Naye ni mwanafunzi pia. Wewe ni nani? Unaitwa? Mimi naitwa Agape Mantiki. Mantiki. Haya, hilo. Mandike. Uko kidato gani? Kidato cha kwanza. Vizuri sana. Unatokea wilaya gani nchini? Kule Makambako mkoani Njombe. Hongera sana. Vipi, unaonaje maeneo ya shule? Uko vizuri. Ushauri wako kwa serikali, na wewe umekaa hapa kwa muda, umepata changamoto gani na unadhani tufanye nini? Changamoto hapa shuleni naona zipo, lakini niomba mtuongezee vifaa vya kusoma hapa shuleni. Vifaa vya kusomea. Vizuri. Na wewe? Mariamu Lukosi. Kidato gani?
Kidato cha kwanza. Unatoka mkoa gani? Mkoa wa Njombe. Kutoka Njombe hii, sio? Oh, nimefurahi kukuona. Pigia makofi jamani. Sasa wane usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Niambie hapo chini kwa comment, nani mbaya au nani mkali wa hizi kazi? Nani kidogo anachukua yani kidogo anaelekeana kama na JPM hivi, kama John Pombe hivi? Nani? Niandikie comment hapo chini.